Ambia kapena ngone ndio sera mampamu. Acha zama wako. Kama yako ni watu kwa kutoka ngoli, kusada ndoga. Chimana ta khaira chikondwero nda. Ulindimo yote. Adhaonera. Zimina manena. Sivira tete. Yuwa kukuona wewe uli mpamu. Akona uli kwambia kana nani mpamu. Pasa naone chimene Mungu anakupasa. Kwa hiyo kana chikira uli wa Mungu. Ikalepe mpero wako. Aone zimene mnataka zimene zinasoa. Basi. Sisi wanajua. Amina kunena kuzafa mpawi niwe pawi. Tunakaa pamoja niwe. Wape mbele hata wakati ndani. Sisi wanajua mimi. Tangu ile madimu kusunga jiero. Wasusa kwake chimene amana kuzijiteka chikawera omweo. Aya mbaso zateka bwana. Tangu suba jiero. Kani kose. Zati kani kose. Kamina wipa kuyambira mzaka za kumayambiliro amoyo wako kapena ndugu wako kufikira leo zimena nenelea kapena kuchosa mwanda kapena kusunga kapena zimena kupanga betiku ni siku pamuzi wako matenda mea anaponya pamoyo wako baba leo kwa paiwe ndi tenda itindivuto litimana ika paiweyo ngatiana ika msystem yako ngatiana ika makame na patupi yako Yosefu leo sikwenda kutoka. Haleluya. Takonzeka kondelewa. Amen. Nitako mama ya makudo akazata. Amen. Takonzeka. Ibegeze kulamulia takuza nikale. Je, tiambe kulamulia. Salamu ya wewe mfalme. Tena kani kwa sasa ndio kwa baba yako. Kani kwa sasa baba yako pamoja na wako matenda pale wako. Kila kitu chote tunaika na pakua kwa mtisi wako. Tapendezea kalamu ya mfalme. Salamu ya kani kwa sasa tena kani kwa sasa. Salamu ya kani matenda jikani nyama mapendeleo. Kani kwa kani kani. Salamu ya kani atakutana kai kama ni kande inayoita kwanza ni pena kai inayoita matenda yanapenda kai inayoita nyama mapendeleo kani nyumba kani pati kani tubi atakutana moto wa kilemo taarabu ya mapambo ya sini kumba na tizini kumba taarabu ya Haleluya. Ndakuza kukala force, kukala flash na kijose nima. Ndakuza gani? Utuka upembezee mapamu. Ndakulamulia mapamu. Chiri chonse chimestahili hopa kwa moyo wako. Watu byako, babanja lako, bana yako, kazi wako, zukuru zako. Chiri chonse chisamuka. Nisimu na unasonamu, umeona manga linga, umeona kazikika. Kwa hizo na meali mimba mwako msistimu yako. Atunuke. Tama. Mwana kusanza pozo na choke Yadu kusanza pozo na choke mura mate Pali poste banana ika Pali poste banana nilea Pali matambu Haleluya. Sidi mojeza lewa Angeo panga mchito Nifuna nikuze, ameota kwaliso mwenye pa mimba wako. Unikini kwa sababu majini mimba wako kitoke. Kani kwa sababu mtisi manga kachoke. Unazuiwe, matenda usamuke, minyama usamuke, matembeo usamuke, pamoyo wanga pananga. Tama. Hata na mgoma ndio kozo na yese muda mwananu. Kozo na yese mapapa mwananu. Kozo na yese uwe tawamu la mama. Hamzo la bionzi wa mwanzo. Hata kozo ni kusanga. Kozo ni kusanga. Ay. Mimi na profete mimi Mimi
Salamu ya Mungu ambazo damu ya mshana wako mshana wako haupete kapoteka. Salamu ya mshana. Sasa bwana basi. Basi sasa haleluya. Haleluya. Yuko kuli chete. Ile kitu kwanza. Ukada sio Mungu papa na ndio bwana. Kwa nini bwana hapo mapenda kwa kiama anakonzera. Akitumia anakonzera. Amesoma anakonzera. Una mwenye anaponya paine. Wewe samuke kama. Hata tena tena yote matendo yao yote. Kwa maana yote kwa maana yote. Asante. Anakila banja hapa, anakila tize changa, anakila shikuranga, asamge pamoja wana. Tama. Atakaye mkulima anakila tize changa, kila banja hapa. Tayari kwa sababu ni Mungu anapata maji mchepa. Pesa na toke. Haleluya. Alese kutaka kuliziwa ngati nali nyendo ngati ali msana ngati nali mtiti ngati ali mimba ngati kina chilichonse ulamulire chichoke pompano tama kama kuba kama na wamu kila kali kose kama Yesu mwana wao kisamuke kupita kimoji ya kusupita kimoji Kali koseka mene kama hii sa kipambano chako, kama hii sa ulemelelo wako, kama hii sa ufuruki wako, unamweka samuge pompano, salamu achaje mzana chuna chuni kose kwa jumeni sa kumkua manawanga, kali koseka mene kama hii sa maitene
yake, kuyesu yake, kanabesa mafuta safari zake, kasamuke, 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 kasamuke. Ni Bwana ndakusanza kazi na choke, ndakusanza kazi na choke, ndakusanza kazi na choke, ndakusanza kazi na choke. Haleluya. Ndikufuna utandise zako ulamwechanga chili chose chimene chinayimisidwa chikuyenera kuberera. Talamulira nga twandimba, talamulira, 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 talamulira. Atate ndikwama kena kali konse kamene kalasowa, kena kali konse kamene kalayandira, kena kali konse kamene kalaonongeka. Ndikwama kuberera, ndikwama kuberera, ndikwama kuberera, ndikwama kuberera, ndikwama kuberera, ndikwama kuberera. Hallelujah. Yeah. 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 Kuna aliyemstamila Bwana. Mungu Baba ni anakubariki wewe. Usawahi mfano kwa Mungu anakubariki koma. Ukatoka mbele na kwa Mungu akupeleka kuona ulipatia hadi wajia. Familia bwana unipeleka koma. Ukamaisha mkono kwa njia usapate chonchi. Chini samapa. Kama pesa inakana. Saida. Tamuza Mungu sio mpaka majiliso. Tamuza Mungu sio mpaka majiliso. Ukipeleka familia unaomba kupeleka baba. Mikono msite gani? Msite gani? Saida anaenda kupeleka familia watu naomba kupeleka baba. Tapeleka familia naomba kupeleka baba. Tapeleka familia naomba kupeleka baba. Kupeleka familia naomba kupeleka baba. Yes. Kama kwa hakuna pale nimese mkono. Mikono. Nikuna mikono. Maana wachingizwa yeka. Amen. Wana kulijina pale kachastia. Amen yoyo. Haleluya. Manja Yesu abale. Dadi manja Yesu. Akuti ndugu mmoja. Mazuro wale. Leo mkamaka kona. Mukatokoze Yesu Kristo. Kadari, kamuze siko Yesu Kristo. Siko Yesu Kristo. Mukabana siko Yehova makamu. Kosa Mungu yeye. Sakabana siko Mungu. Mao je Mungu. Sasa kama kujaji. Yesu ni Mungu. Kama Yesu Yehova makamu. Ndiye mukabana siko Yehova makamu kadari. Mukatema mukala yankule kuti ulemelwa n'ungisakire kwa moyo wanga wonse. Hakuna adule amenya makolondolani. Makolondolani oja kuteteze amakolondolani byoti. Hakuna la jani lero. Yale peleze bino kula kwani. Amen amale. Mama ni lobuda. Mukabanga chimene. Mungu akudaze sabani ndio kwa kweli. Mukakonda ndanya. Zuko mama ni kuna kuzikitezo. Zuko mama ni kuna kuchechi. Mao. Musarole ena kapige ni mgurutu kwa na machenzi mzikiti. Inusowe ruta. Tumuzaweza paka karekati. Mungu tumzakai. Mungu ni wina. Chimene chukuna uli musungeli kiero. Muniniba jana Mungu aniba yake. Ikuwa basi.